silaha zetu kama waumini, za kushinda adui shetani na majaribu yake, na kupata mema kwake. Mungu ni mara ngapi unawasiliana na Mungu kwa maombi, au kujatambua kuwa maombi ndiyo silaha zetu kama waumini, za kushinda adui shetani na majaribu yake, na kupata mema kwake. Mungu, maombi huleta uponyaji wa kimwili na kiroho, mambo yakiwa magumu kwako ya magoti omba, nyenyekea kwake Mungu, zungumza na yeye. Amini, amini, maombi utenda makuu. Maombi huleta uponyaji wa kimwili na kiroho, mambo yakiwa magumu kwako ya magoti omba, nyenyekea kwake Mungu, zungumza na yeye. Amini, amini, maombi utenda makuu. Amini, maombi, utenda makuu.